Mbalito TV. Niombe nikukaribishe mara nyingine tena leo tukiwa ni tarehe 5 mwezi wa 3 kwenye Mbalito TV, habari mbichi kabisa. Na leo nakuletea mbichi, yani ni mbichi kweli, yani zinatoka damu, na habari zenyewe ni damu, hata huko zinakotoka ni damu tu. Yani habari ziliko huko mashamba ya vita kuko damu, hapa nasipata zikiwa mbichi zinatoka damu, na mimi nakupa hivyo hivyo kama zilivyo. Ndugu mtazamaji, ni kuombe kwamba uniwe radhi. Siku ya jana nilitakiwa nikupe hizo habari mbichi, lakini sikuweza kwa sababu ya mambo ambayo yalikuwa nje uwezo wangu, na leo nikasema sasa nikupe ripoti ambayo imetoka kwenye mashamba ya vita huko Ruchuru, Nyiragongo, Masisi. Nikupe ripoti mapambano makali sana, kama ambavyo labda ulidokezwa au ukasikia. Na sisi Mbalito TV tukasema sasa tufanye ile research ya kina, tuingie sasa kwa undani, tupate takwimu statistika za vita vimekwendaje, vimepiga mawapi na wapi, wangapi wamekufa, matokeo ya vita yakoje. Na sasa hivi nimekuja hapa nikupe sasa ripoti nzima ya vita ambavyo ilitendeka siku ya jana, ambayo ilikuwa Jumatatu au tarehe 4. Sasa nakupa bila, kwa maana tumekamilisha taarifa zote hizo na nakuletea hapa. Mapambano makali mno, na matokeo ya vita ni mengi mno. Yote hapa nitakumwagia kila kitu kama ilivyo kawaida yangu, na vinijua mimi ninachuna tu ngozi upande, nyama kwake, utumbo kwake, mifupa kwake, unachagua sasa wewe utakula nini. Habari bichi. Ila kabla tujakwenda mbali sana, ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, niombe tafadhali subscribe channel yetu ya Mbalito TV, subscribe, lakini pia ya kuombe ushare linki hii kwa watu mbalimbali. Unasikia kupitia audio, share audio ya Mbalito TV habari mbichi, ili watu wengi wapate kuelimika. Lakini pia niombe like yako tafadhali, like inafaa sana, kwa maana ukipiga like manako unaambia YouTube kwamba hii habari ipate kipaumbele. Nikukumbushe jambo la mwisho kabla tujakwenda kwenye hizi habari zetu mbichi. Nikukumbushe jambo la mwisho kabisa ni kwamba tunafanya michango. Ndugu mtazamaji, tunafanya michango kwa ajili ya kwenda kuangalia yatima na wajane ambao walifiwa na wazazi na waume zao na wamekimbilia pale Sake. Tunachanga ili tuanunulie sabuni. Mazingira ya afya ni mabaya mno, uchafu mwingi. Wewe ukiwa raia una nafasi pia kuchangia kwa raia mwenzako, ndio uzalendo sasa wenyewe huo. Kwa hiyo tunaomba mchango wako, unaweza ukautuma kwa namba, weka alama ya kujumulisha 2 4 3 2 1 9 7 5 0 7. Plus 243 8 30 19 7 57. Hiyo ndiyo namba ya kutuma mchango. Unaweza kuwasiliana na sisi na mchango utafika, lakini pia unaweza hata kuiangalia kwenye description hapo chini, tumeandika nawe utaiona. Basi bila shaka utakuwa umesha subscribe kama ulikuwa bado, lakini pia utakuwa umesha share watu wawili watatu kwenye WhatsApp, kwenye Facebook, share kwa watu binafsi ili wasipate habari hizi, sio zile sasa za kupapasa, hizi ndo zenyewe. Ila ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Mbalito TV, kama unavyojua siku ya Jumatatu ambayo ilikuwa ni siku ya jana, tarehe 4, mashambulizi yaliripotiwa maeneo mbalimbali, maeneo mengi sana, na nitakutajia bahati nzuri vijiji mbalimbali ambavyo mashambulizi hayo yalifanyika. Nitakutajia kabisa vijiji mbalimbali, nitakutajia vingi sana baadhi ya, na katika mashambulizi hayo ambayo yaliyoripotiwa siku ya jana yalianzishwa na watu wa M23 RDF. Ina maana wao ndio waliopanga kuanzisha hayo mashambulizi. Hakuna eneo hata moja ambayo wazalendo au FARDC walienda kuwashambulia M23, haliko
kwa ripoti zote tulizozipata za siku ya jana vita hivyo. M23 mpango wao ulikuwa huu hapa, kwa taarifa ambazo tumezipata kutoka kwenye vyanzo vyetu makini, lakini pia kupitia wadadisi wa masuala ya vita na mipango ya kijeshi. Mpango wa M23 ulikuwa kwamba wao wapige baadhi ya vijiji ambavyo vijiji hivyo wakishavipata vitawapa nafasi ya kufunga barabara, lakini pia ya kuzunguka baadhi ya vijiji vingine ambavyo wanaviona viko strategic. Walitaka kwamba wasogee mbele, wapige Lushebere, wapige pia na Ruindi. Wakikamata, mipango yao ndio hii sasa. Walikuwa wanapanga kwamba wakikamata Lushebere na Ruindi, sasa hapo itawarahisishia sana wao sasa kushambulia Kirima, kijiji kinachoitwa Kirima. Na wakishashambulia Kirima na kupata Kirima, basi watakuwa wamefaulu kukata barabara, barabara ambayo inaunganisha Kibirizi, Nyanzale, Muti, Nyabitecha, Mumo, Kauma. Hiyo ndiyo iliyokuwa plani yao. Narudia hapo, plani yao walikuwa wanataka wasogee, na wakisha sogea, wanaposogea, lengo lao ilikuwa kwanza wapige Lushebere na Ruindi. Wakisha piga Lushebere na Ruindi, sasa itawarahisishia sasa kufanyeje, kwenda kudhibiti Kirima, kwa sababu ingekuwa vigumu kudhibiti Kirima kama hawajapata Lushebere na Ruindi. Kwa hiyo wakishakamata Kirima, basi ingewarahisishia sasa kufanyaje, kukata barabara. Maana yake hapo angekuwa amekata barabara ambayo inaunganisha Kibirizi, Nyanzale, Muti, Nyabiteja, Mumo na Kauma. Hiyo ndio ilikuwa plani yao. Sasa katika hii plani yao hii, ndio wakajigawa sasa makundi mbalimbali kwa ajili ya kwenda kushambulia sasa vijiji mbalimbali vya axe sasa ya Ruindi. Wakapanga majeshi yao, hawa 100 wataenda kushambulia sehemu fulani, hawa 100 watakwenda kushambulia sehemu fulani. Hivyo ndivyo walivyojipanga sasa. Ndio maana ukikumbuka live yangu ya juzi nilisema hivi, M23 yavuta pumzi. Sababu ya live ile M23 yavuta pumzi, watu wengi ninapotoa mimi habari zangu mbichi huwa wanielewi sana, kwa sababu ya uwezo wa kuelewa habari unakuwa mdogo kwao. Lakini wanaojua namna ya kufanya analysis, namna ya kuchambua vita, wao wananielewa. Juzi ambayo ilikuwa Jumamosi ndio nilisema M23 vuta pumzi. Nikasema kwa kuwa FARDC wamesinzia, nikasema kwa kuwa pia wazalendo wametulia, huu wote muda hauwezi kupotea bure kwa M23. Wanavuta pumzi, wapo kwenye recreation. Ina maana kuna plani hivi, mnawapa nafasi wao kuandaa plani za kuja kufanya jambo, wanajikusanya nguvu. Sasa nimesema hivi Jumamosi, manake tumeshinda tu Jumapili na Jumatatu. Umeona walivyoshambulia maeneo mengi sana, ndio maana ile wafuta pumzi, manake walikuwa wanapanga mipango, tutafanya nini na nini, na bado mipango iko mingi wanayoipanga. Sasa kwenye eneo la Axe Ruindi, sasa vijiji ambavyo wao M23, nikisema eneo la Ruindi, manake Ruindi ni eneo kubwa ambalo ndani yake sasa hii Ruindi imebeba vijiji vingine vidogo vidogo. Sasa katika hili eneo la Ruindi viko vijiji ambavyo wao M23 walikwenda kuvishambulia, huku wakijua wazalendo wako pale. Niombe nikutajie vijiji sasa katika ile eneo la Ruindi. Ruindi maana yake tunataka ni kama axe vile, maana yake ni eneo ambalo limebeba vijiji vingine vingi. Kwenye eneo la Ruindi, vijiji vilivyopata Mtutu,
vijiji ambavyo soro lilisokota hapa, RDF ikasema afi mtu punda ibaki, mzalendo naye akasema hapa afi mtu punda ibaki, lakini pia FARDC ikasema hapa afi mtu punda ibaki. Vita vya jana nilivipenda sana. Nilipokuwa napata ripoti yake na kuzisoma hizo ripoti za vita, nilikuwa ninafurahi sana. Sasa kumbe M23 walikwenda kukanyaga bwana. Walikanyaga pabaya. Tatizo lao walienda kukutana, kumbe ni hao vijana waliotoka kwenye mafunzo. Sio wale wazee walioachwa na Joseph Kabila. Ni vijana hawa, kumbe wametoka toka huko kwao. Hawajaozaoza hawa vijana. Kumbe tu walikuwa maeneo hayo. Hawakuwa wale wazee. Vijana ambao wangali mpya, akili hazijachakachuliwa, akili hazijaingiwa na viunzi, ndio wamekutana kule na vijana wenzao wazalendo. Si ndio mambo sasa yakawa yameharibika sasa kwa upande wa M23? Ndio maana wakaharibikiwa mambo sasa. Hapa walikosea sana M23. Hawakujifunza vizuri vita, hawakuelewa vizuri wako akina nani kule, hawakuelewa. Yani walifanya katika makosa ambayo M23 imewahi kufanya kivita, ni makosa ya siku ya jana. Walikosea kupanga vita, walikosea mno. Eneo axe ya Rwindi sasa, vijiji, kuna kijiji moja wapo kinaitwa Mabenga. Sasa watu wanaojua huko huko Manoro Kivu huko wanaelewa sasa. Nitawatafuta watawaelewesheni, kwa sababu na mimi sikujui huko. Sasa ni taarifa napewa na wao wanaopigana huko, bwana tumepigana hapa hapa, walipanga hivi, na mimi ndo nakupa hiyo, sivijui. Sasa vijiji ambavyo sasa M23 ilienda kushambulia wazalendo kwa axe ya Rwindi ni kijiji cha Mabenga, Sipede Mabenga, Kishishie, Ngaroba, Kasoko, Mubirubiru. Yes, axe ya Rwindi. Narudia, Mabenga, Kishishe, Ngaroba, Kasoko, Mubirubiru. Sasa kama nitakuwa natamka vibaya hivi vijiji, mtanisamea pia, lakini ninyi ambao mnavijua kuvitamka sawa, ya mtakuwa mnaelewa ninachokiongea. Sasa maana yake vita, wao wakaja asubuhi, wanasema kwa Kifaransa lobe ama tretomate, lobe manake pale kwenye jogoo zinalia. Ndipo walipoamkia pale M23, wakati majogoo yanalia. Siku ya jana Jumatatu walipiga vita vya kukubaliana wao, yaani waliwasha wote risasi mara moja. Vijiji viko vingi, twende taratibu, ndio mtasamaje. Vikapiganwa hapo katika hivyo vijiji, mtoto ulilia ule mbaya. Na vita vya jana havikusimama kwanza hiyo asubuhi, maanake vilikuwa kama vile wanapigana kama kwenye mida ya saa ile asubuhi, ilivyoanza wakapigana wakapigana, maanake kule kutulia kwa vita ilikuwa kama unasikia kama inabaki moja kau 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 kau, lakini baada ya risali moja tena vinatindirima. Maanake walichokuwa wanakifanya kulingana na ripoti ambazo tumeambiwa, ulikuwa anafanya mfano wakipigana, unaweza kuchukua risali moja masaa mawili, yani vinandirima kweli. Kwa hiyo unachukua kama ni wazalendo pamoja na FARDC, wanaweza kuwa kiongozi wao baada ya kujifunza namna ambavyo risasi zinatoka pale na pale, ile risasi nzito inatokea eneo fulani, linalindwa na bunduki fulani fulani kubwa, ili tuwateke wale, ngoja tuwe kama tumetulia, nane wapite hivi, wazunguke hivi. Kwa hiyo wakati majeshi yote kila mmoja wanapanga plani yao upande wao, sasa ndio nakuta panakuwa kama pamesizia. Sasa wakati huo sasa kila mmoja tena wanakuwa vigilant, yani wanakuwa makini. Mbona wasitu wapigi? Tumewasukuma, wamekimbia, wamepanga plani mpya. Kwa hiyo wanaposikia hao wanatulia, hawa nao wanaanza kujifunza wamefanyaje. Maanake vita ilikuwa hivyo siku nzima yake ya Jumatatu, ilikuwa hivyo. Vita vikandirima hapo, vikapigwa hapo. Nenda na mimi taratibu, ndugu mtazamaji wa Mbaletu TV, nenda na mimi taratibu. Vita vikapiganwa.
Lakini ilipofika kwenye mida ya saa nane elekea saa tisa kasoro, M23 ikasarenda. Hapa nipo kwanza kwenye vijiji hivi, une tunashuka. M23 RDF ikainua mikono juu. Ile inuaje mikono juu? Wazalendo wakati wanapiga wakishirikiana na FARDC, na nikwambie sio si wale FARDC wa zamani, kwa ripoti tulizo nazo ni hawa wale karanti mile na wale usajili sasa hivi, hawa ndio walikuwa imo eneo hilo. Wanakuambia vijana, mpaka wazalendo wenyewe wanakiri kwamba hili ndio jeshi, hili ndio wanakuwa wanapigana wanajeshi. Vijana wa FARDC wanaambia wazalendo, subirini ninyi, subiri sisi tuende kwanza, msubiri wazawaza. Wanasema subirini, mbona hamtaki kutupa na sisi mziki? Eti walikuwa wanadai FARDC vijana, subiri sisi kwanza.